ningetaka kuhimiza wale ambao wanataka maleta maandamano, tutawagojea, kwa sababu si mambo ya chakula, si mambo ya tiba, mambo ya bei iko juu, ni kwa sababu kuna mtu ambao anashindwa kwa uchaguzi na hataki kukubali ameshindwa. Anajaribu ile njia yake, anataka ili asalimiwe. Sisi kama watu wa Kenya Kwanza tumepitia mengi, na tumemwambia kinaganaga hakuna kamambo ya handshake, hakuna. Na tumeambia watu wetu maandamano ikija, si kukojea ati ya polisi peke yake. Hata nyinyi ni mlipia Dr. William Samoei Ruto kura, mnajua akona mipango kambabe ya kushikilia maisha ya wananchi wetu, maisha yawe nafuu. Na kwa hivyo ni jukumu la kila mwana ya kila mwana Kenya ambao anaunga mkono Kenya Kwanza atokee hata yeye mwenyewe, ili we safeguard, ili to make sure mali yetu haitaharibiwa na hao watu walagai wa Azimio wanakuja kuharibu mali yetu kwa wakizingizio ati wanataka maandamano. Kwa sababu maandamano, hata ukiandamana usiku na mchana, unga haiteremuki chini. Unga inateremushwa na fataliza ambayo iko na bei nafuu, inateremushwa kwa kuleta maji kama haya tumeleta hapa Rubiro. Hiyo ndiyo njia ya kwanza ya kuleta maisha chini, lakini si maandamano. Na waambiwe hata wao wanakuja maandamano Murang'a, wa viongozi wa Murang'a tuko tayari pia na wananchi wetu kuchunga mali ya watu wa hapa Katanga, kuchunga mali ya watu hapa Murang'a. Kwa hivyo wajue tuko tayari kupambana na wao. Asante.